Rais Uhuru Kenyatta hii leo atazindua kongamano la wafanyikazi wa afya huko Mombasa. Rais Kenyatta vile vile atazuru hospitali ya Portrees huko Changamwe kuzindua mpango wa afya kwa wote. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kwa maelezo zaidi. Mtalaki, tueleze kuhusiana na ziara ya rais Mombasa. Na asante sana Mashirima. Rais atakapotua katika jiji hili anatazamiwa kuweza kuangazia mengi hususan katika sekta ya afya. Moja ni kuweza kukutana na wadau pamoja, ambapo wadau kutoka mataifa 24 ambao wapo katika kaunti hii kuweza kuzungumza masuala yanayohusiana na afya na hususan jinsi ya kuweza kukabili maambukizi ya COVID-19, janga ambalo lilizuka mwaka 2020, na kuweza ni mikakati ipi labda itawekwa, Wakenya wamejifunza yapi, na yale mataifa ambayo yameweza kushiriki katika kongamano hili, kongamano ambalo linalenga pia kuweza kuhakikisha kwamba iwapo ni wagonjwa au wale ambao wapo na maambukizi waweze kushughulikiwa kwa namna gani. Kando na hayo pia kuna baadhi ya wauguzi, madaktari, je, simulizi zao ni zipi? Ni vipi wataweza kuboresha vita hivi? Na kando na hayo pia kuna mpango wa afya kwa wote ambao serikali imekuwa ikiupigia debe kuhakikisha kwamba Mkenya wa chini ameweza kupata afya nzuri kwa bei ambayo anaweza kuimudu. Na kulingana na waziri Mutahi Kagwe anasema kwamba uzinduzi huu utakaofanyika katika hospitali ya Portrees katika eneo la Changamwe ni kwamba utakuwa unalenga zaidi ya watu milioni moja katika kaunti hii ya Mombasa, na wale ambao watanufaika zaidi ni Wakenya wa chini, na wanataraji kwamba uzinduzi huu utakaozinduliwa na rais hii leo katika eneo hili la Changamwe ni kwamba utakwenda pia kuzinduliwa rasmi katika serikali zote 47. Mojawapo ya malengo makuu ni kwamba ni Wizara ya Afya, serikali kuu, kuweza kushirikiana kwa karibu na serikali za kaunti ili kuhakikisha kwamba Mkenya wa chini ameweza kupata afya iliyo bora, na pia kuweza kubadilisha sekta hii ambayo wengi wanasema kwamba Wakenya wengi wanalazimika kusafiri katika mataifa ya ughaibuni kuweza kupata matibabu. Kwa hivyo kuna mengi tu ambayo Rais Kenyatta atakapotua kutoka taifa la Ethiopia katika kaunti ya Mombasa, basi ataweza kufanya hayo, na pia kuna mengi ambayo yanatakiwa kufanyika katika hospitali ya Makadara. Huenda akaweza kupitia pale na kuweza kuona ni kipi ambacho kinafanyika kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa saratani na vita dhidi ya saratani, kuhakikisha kwamba wagonjwa wameweza kupata matibabu ambayo ni ya nafuu na ya kisasa. Mashirima.